babe, today was God. Hey, babe, today was lovely. Damn, napenda vile kamiyako inaonja kama asali. Damn. Unanipenda aje na unapenda therapist? Mimi unipende na unipende na therapist. Ni therapist. Na lazima uniambie jamani nani na mnafanyanga nini. Sawa? Sasa una mbele ya. Failure to that ati mbele ya watu. Wewe hata nitaongea mbele ya ng'ombe. Samaritan, I've been meaning to talk with Dr. Siki here, but amekuwa akiniavoid. Na I feel like tuko na a lot of unsolved issues. Tunafaa tuongelele. Juu nimekuwa attacked everywhere. Nimekutana na the wife recently. And alikuwa hata na audacity ya kunikasi. Alikuwa ananirushia curses. Nakuwa attacked kwa barabara na watu. Mimi hata sijui stories zingine zilifikia aje watu. Sijakuwa na amani at all. Sijui makosa yangu iko wapi totally. Na Kate, wakati ulinipigia simu ukaniambia unataka kuongea na doctor hapa. Mimi nilimuongelesha. And mi swali yangu ilikuwa, doctor, why did you decide to, kwa nini nikudivert ama nikumblock? Sama, najua, mnajua kama mtu kangu, lakini we. Hey, umenifikisha mbali. Bibi sahi ataki story zangu. Sahi kazi pia siwezi fanya. Joto na joto therapist ni wakukula mabibi za watu. I have been literally defamed. Jina yangu imeharibika huko nje. Clients wangu. Niongee na nimwambie nini? Mbona hiyo ni maneno gani? We did therapy with you to sort issues. Unakuja kuropa kwa nini hizi hapa? Mimi hizo niliambiwa. I don't understand. Misi elevi, we did therapy with you vizuri sana na tukasema hizi mambo zetu hakuna kitu imefanyika, tuseme hakuna, but wewe ukarupokwa. Sasa umeniambia jina tu. Why are you pretending like pretending you don't know what was happening? What was happening? Your wife knows. When do ulimwambia stories hata sijui zilitoka wapi? Me, I didn't tell her anything. Yeye ndiye aliniita hapa. So na akani-attack, akani-tusi, akani-pea every maneno yote mbaya anajua. Ungejua tu kushikilia tu mdomo. Unyamaze tu. Lazima ungeropokwa. Lazima ungeropokwa. Sasa she's your wife. You can control her, not mine. Mbona unani-attack? Sama nimeharibiwa. Sahi nimeuza suti zangu zote. Sina pesa. Nimebakisha tu suti yangu tu ya harusi. Hata nafikiria niuze isa. Sina pesa sahi. Nimeharibiwa kabisa. You are doing. What was I doing? What was I doing? I was trying to help you as your doctor. I know. Nikafika stages mingi sana. Alafu sasa, tunakuja hapa unaniharibia jina. Why? Samaritan, this guy, amekuwa akiniambia privately. Like, tukanyagia hii story. Because there is nothing of importance of substance. It is nothing of substance. Hakuna kitu. No, you are ashamed. Say you are ashamed. Ashamed. Mina shangaa nifaye nini sahi. Sina kazi kabisa. Meniharibia kabisa jina. But you are having a good time, doctor. You are having a good time. Good time yako. What is good time? Hizi nini unasema hapa? Stop pretending like you don't know what was happening. There was nothing happening. You know nothing exactly what all. Was happening. Mimi nilikuwa na kusaidia kama daktari wako. That is all I know that was happening. Sikatai ulikuwa na nisaidia. Unachua hizi maneno. Adi sahi kidogo naitwa na board. Wanataka kunitolea license yangu kupractice. What am I going to do with my life That's now? That's your problem, not mine. Wow. Hivi ndo unasaidia mtu alafu tu anakuja kukubackstab. Sasa kwa ni makosa ni yangu. Mimi niko na makosa wapi? Makosa mbona uliropokwa? Point why? Hiyo ungenyamaza tu ulikuwa mbona? You're a grown ass man. You know what you are doing. Ukikatia mtu, what do you expect? You have a family and I am married too. Mimi nilikatia saa ngapi? Oh come on.
ukikuja umevaa short dress alafu unanikaribia nikiwa and seduce. Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini? Unataka nivae nini? No, you know you're coming to see your doctor. Why were you coming dressed like that in the first place? Kwani doctor ndiye nani? Alafu unanika Come on. No, I said you tumwa, ulitumwa sijui ulitoka wapi, ulitumwa tu niharibie tu maisha. Samaritan unasikia sasa pia ananitusi. Nimetusiwa na bibi yake, nimemseduce, nilitumwa. Mimi ni agent wa shetani. Block. Akatusi amechukua watoto, hata alienda na boy boy hata si wake na kenda na yeye. Sasa ulikuwa unajua you have a family, you have kids, but still we had agreed. This is not my fault. We had agreed. Hapa tunakanyagia story because there is nothing. There is nothing of importance. We had agreed. Hakuna kitu kama we had agreed. Sasa ulikuwa una try kuficha that whole situation. Unataka saa kunificha. Like you are not having a good time. Good time. Wacha kusema good. Come on, doctor. You can do better than that. I could do better than having clients like you, definitely. Show your true colors. Which Come true on. Colors? Come on. Adi Sayara, stop hiding now. Nilova. Stop hiding now. What am I hiding? Mini kushanga na shanga. Mbona tulikuja? Hata singeshika kole yako. Singeshika kole yako. I was trying to help you as a therapist. Good. Sasa sahi nimekuwa trash. Because your wife knows. Wewe ni mtumwa. Na penye umetoka sijui. Nimetumwa na nani? Sasa ni sijui lakini umeharibu yako ya watu huko. Kate, what do you want? Now that he told me that his work is anaweza poteza job yake. We've had these cases now. Si ati wewe si una rights zako, kuna rights zako. But wakati ulisema unataka kuongea na yeye, kwa nini muwezi kutana na huko mkaongee? Sasa kama hataki, Samaritan, what am I going to do with it? We agreed to cut off all communication. Ndio isikae kuna anything going on. Sindio? Hata kusema like nothing happened. Things already happened. What things? What things? What things happen? Whatever happens when grown-ups meet. When two grown-ups meet, wanakuja kusaidiana, mimi nikipatana na another grown-up who is not my wife ni kumsaidia. Come on, you know better than that. You know what happened. A lot happened. Sama. Na kuna consequences. Samaritan. Kuza maneno yako sasa nimeharibiwa kazi. Oh. Mefurahia. Is this indo ulikuwa unataka ama? That in, good time we had. What good time? Consequences. You really need therapizing your good time. It was a good time because nilikuwa nakusaidia. Sikata ulikuwa unanisaidia but we went. Is this how way even though that. Even though nasema asanti. Wewe ni pundo unanipiga mateke. Hiyo ndo asanti yako? Come on. You were having a good time and you enjoyed it. Kit, do you have an hidden agenda? Do you guys have a hidden agenda with Dr. Siki? Missing not any hidden agenda, Samaritan. Mm. Why are you speaking this openly? Na ile time yenye wife yake alikuja, you were denying. You ended up agreeing to it later when you know. Right now you're out of so anger. Comfortable, confident about this issue. Tata Samaritan, vitu zilisha happen. Ungetulia, it blew over. Actually, recently, I was so surprised. Missy couldn't expect anything like this to happen. Anything like what? I'm carrying your child. You should know that. Hey, this story is in a Peter Sasa. Don't even act like that. No. Mi mtoto wangu sangapi? Ulipata mtoto wangu sangapi? Mimi. Hapana, please. Usiniharibie jina zaidi. Already niko na watoto wangu wawili na niko na bibi. Huo mtoto si wangu, uko na bwana, si ndio? Ni wanani. Si unalaga pia na bwanako? Mimi nalala na mimi saa ngapi ukapata na mtoto na mimi? Tafadhali please. Usiniharibie. Sama mimi inafika point na choka by the. Juu tunakuja hapa, the more nilikuja ku sort issues, but the more nafika hapa inaniharibia zaidi. Kinaniramba tu zaidi tu na sijui. Samaritan. Listen to what? Tuli agree na hakuna kitu, it would blow over, tungenyamaza tu, but me I'm done. He's a whole doctor. He should know when two people come together, things like this happen. Sijui mbona anaruka. What things? I'm carrying your child. You should know that. And you're going to take responsibility. Sama, mi conversation siendelee nayo. Mi nimeondokea. Okay, mfungulia basi. You can
Lakini bro mtu afanyangi hivyo, mtu usikiza kwanza anasikia. Kufanya nini? Mtu kuja anasikia kwanza, ulipima lini ukapatikana una mimba? 2 weeks ago and I've been trying to talk to him. Na nakata. Muli kuja hapa mkongea na bibi zangu atajui. Sijui hata alikuja hapa aje akakaa na wewe chini. Wewe unaenda ukipia tu watu mimba uko na unakata. I'm carrying your child. You should know that. Asante ya punda ni mateke. Asante gani? Mm-hmm. Kazi yangu ni kupea watu mimba. Yaani after nikusaidie yote, uget over depression zako hivi ndio naweza niongelesha sasa. Sasa ulikuwa unanisaidia na unanisaidia. Come on. I don't want to talk to this woman again. Mimi hata simjui. Simjui by the way. Doctor, clearly this is somebody else. Ebu tulia kidogo. There's what something that I want to ask you. Nataka tu ufunguke because there's no way unaweza acha. Mimi ndo nilikuita hapa, si ndio? Mm-hmm. And walking away is never a solution. It is not a solution, yes. How many times have you gotten intimate? Is it countable or many uncountable times? Miss Gio's story. Obviously, he can't admit. Admit to what? This is my life at stake. No, you're ashamed. This is my life at stake. Elewa tu hivyo. Sasa jioni ni maisha yako iko at stake. Unaniruka. Who's going to kill you? No one is going to kill you here. You can get another job somewhere else. Well, how am I going to provide for my kids versus in a kazi? Think of another one. Which other one? A third one, of which course. Which third one? Your last born. Mimi sina mtoto wako. Tafadhali, tuheshimiane. Tafadhali. Kama nimekusaidia tuheshimiane, please usiropoke vitu zingine hapa zinyazi make sense. Hiyo ni story gani hiyo sasa ti? You have 3 kids now. You should think of that. Unajua lini uko na mimba? 2 weeks ago. Lakini I've been trying to talk to him, hataki mambo yangu kabisa. Said you the wife knows. Hataki mambo yangu. Nitake nini na wewe? Clearly you are out to ruin me. Si umesema nimetumwa. Umesikia akisema nimetumwa. Exactly, umetumwa tu sasa. Mimba inatoka wapi? Bibi yake pia alisema hivyo. They have been cursing me all over. Kila mahali nikitembea. Makosa yangu kwa wapi Samaritan? Mimi sikujipea ball, nilijipea ball aje. You have a husband. Don't you have a husband? I know my time, come on. I'm a lady. So what, you're a lady? You have a husband. And you're a doctor, you should know better. Nisi juu sasa. Kia tunataka aje? Mimi nataka huyu, he should own up. Take responsibility. Which responsibility? I have 2, 3. You have 3 now. Bonjour, 3. What are you going to name the third one? You should think of a name. Kai. Wa. Lafu na changa mbona bwana wako hataki maneno yako sahi. Kumbe hivi ndo huko. Kumbe. Mr. Sama. Mimi sijui mama anaongelea nini. Mimi hizo story sizijui. Na naomba tu tafadhali, just retract everything you said, please. Tafadhali, just retract it. Juu unaniharibia. My wife is no longer in the house. Nakaenda na watoto. That's not my fault and you know that. It is your fault. It's not my fault. Nilifunguka ukisema vitu hazieleweki hapa. Nilipotipea mimba. Ulipewa na bwanako? No, not my husband. You have a husband. I know my time well. What time? Therapy session ni 1 hour. 1 hour? Oh, come on. Which therapy sessions? How many therapy sessions did we even have? I've been seeing you for over 6 months. Mm-hmm. Na tumekuwa tukienda tu vizuri. Miss Juiz, sijui ni shetani gani amekuingia all of a suddenly. Samaritan, I want him to take responsibility. Mimi haezi ruka mimba hivyo. Okay, what about your husband? Mimba? What about your husband? He's not responsible. How sure are you? I'm sure because hatujakuwa intimate na yeye for a while now. We've not been. For a while when? Hatujakuwa in good terms since nianze kuenda kwa therapist.
So he's the one who's responsible right he's now? He's the one. I can't be wrong about that. Love that you showed me. Yes, that I cannot take it for granted. Love that you showed me. I cannot deny.